Na wadau katika sekta ya elimu wameitaka serikali kuwekeza katika utumizi wa teknolojia ili kutambua na kuboresha talanta za wanafunzi mapema. Wakizungumza katika kongamano la maonyesho ya baadhi ya teknolojia za kisasa za kutambua talanta, wadau hao wamekariri kuwa ukosefu wa ajira nidhamu shuleni utasuluhishwa tu kwa kutambuliwa na kukuzwa kwa talanta mapema. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa ifuatayo. Huku ulimwengu utandawazi ukiendelea kufumbua mambo mengi, baadhi ya wataalamu katika sekta ya elimu wamevumbua chombo ambacho kina uwezo wa kuweza kutambua talanta ya mtoto badala ya masomo. One of the solutions that we have in the world today is to be able to unearth true metric values of humans before you place them into careers. And this is done by the new technology known as Anthropo-Biometrics. An Anthropo-Biometric machine is a machine that you go in less than a minute. It produces you with body channels. So it tells us how signals pass on the left, right side of your torso and the brain. Maana inafundisha mtoto kwa mchanga ushajua mtoto ana talent gani. Na kawaida tunajua hizi talents ndio saa zingine inazafanya mtoto akapiga hatua. Uvumbuzi huu ambao unalingana na mtaala wa CBC, wengi wanasema endapo basi utaweza kutekelezwa katika sekta ya elimu nchini, basi wanafunzi wengi wataweza kutambua talanta yao mapema na kuweza kuikuza ili kujipatia ajira. The thinking brain is the front part here of the brain, which is divided into left, right, and upper and lower. For example, the left upper side of the brain represents science, the lower part represents decision making, the right side represents the volcanic domain, that is the brain of the non-com, like a musician and artist. And the lower right is the brain of manual dexterity, which is the brain of the physical strength. So what we need to know, when signals pass in your body, where the signals quickly go fastest in your brain to be interpreted. Tunajua hakuna kazi, ajira hakuna. Lakini mtoto akijiajiri, inakuwa mzuri zaidi na inakuwa hata nafuu kwa wazazi. Hata kwa familia, kwa jamii, inakuwa nzuri zaidi. Wazazi katika kaunti ya Mombasa ambao wameweza kuhudhuria kongamano hili na maonyesho ya chombo hichi wameweza kutaka serikali kuweza kuwekeza zaidi katika sekta ya elimu, hususan katika ulimwengu wa utandawazi. Sisi wakati wetu tu kwa tunachoma shule, kumaanisha tulijua umuhimu wa kujenga hiyo shule na umuhimu wa watoto kusoma. If I know that your signals are constantly being interpreted from the right upper side of your brain, then I know you're more likely to be an artist or a musician. So all we need is an equipment that can give us that image of that signal path, and that is the Anthropo-Biometric machine. It is world changing right now. Wanasema pia swala hili huenda likatatua masuala ya nidhamu na kile ambacho mtoto anahitaji katika shule ili kuendeleza masomo yake, ikizingatiwa kuwa talanta ikiweza kutambuliwa mapema, huenda ikamfanya mtoto kuwa mtiifu. Francis Mtalaki, Ranking Citizen, Mombasa.